Mtazamaji wa Channel 7 News TV, tukiwa bado katika vuguvugu la siasa nchini, Mheshimiwa Rais William Ruto amefanya mkutano wa ngazi ya juu na mjumbe wa ofisi ya kisiasa ya kamati kuu ya chama cha kikomunisti cha nchini China na mkurugenzi wa ofisi ya kamati kuu ya masuala ya kigeni Wang katika Ikulu Nairobi. Karibu kutazama video fupi inayoonyesha viongozi hawa wakiwa katika mazungumzo ya pamoja. And welcome to Kenya. Thank you very much. Thank you. Ambassador, how are you? Well, thank good morning. You. Very good. Good morning. Your Excellency, we have the Excellency Wang in rounds about the countries. Yes. That is still more than in Kenya than ever. So we'll be able to execute on the lines. And then tomorrow, in also Canada, we'll try to execute our relations. Okay. Yes. Welcome. Thank you again. Your Excellency. It's slightly. You saw me.